Kola sasa hii wewe. Nasimama kwa miti kufanya nini? Simama pale. Naweza kutii juu ya simba. Achana na simba. Yes, karibu sana. Tuko kwenye boma ya Jimi Wanjigi, the famous 44. The famous 44, and of course, the images you're seeing are images live from Jimi Wanjigi's home. Mahali Mother Karua yuko anasema lazima aone
polisi wakitoka huku ili waweze kutoka pia wao. So wanasema familia ya Jimi Wanjigi haiko sawa kama polisi wako hapa, because the family has no peace. So endelea kutazama, manake tutakuwa tunaongea kila wakati. Endelea kutazama. This is Mutembei TV, tuko live. This video is live from Jimi Wanjigi's home in Mudaiga. Thank you so much. Premises once the police have left. That is the famous Piki Piki Pongi and Mother Karua. And of course, Mother Karua came with her troop, which is not Kenya. And we are trying to make sure that everything is sorted before they leave.